Jina naitwa Steve Mwinzi Mwaniki kutoka all the way Kitui County Mwingi West Mingwani. Nimetoka huko ni kwa ajili ya kuja kutafuta ndugu yangu na sister yangu na mjukuu wangu. Wale wametoka Nairobi wakasema wanaenda mission. Na hiyo mission walikuja handi hapa Malindi na walienda kwa hiyo kanisa na Makenzi. Na waleo okay, wakati nimefika nimepitia police station huko Malindi na nikaweza kuandikisha, na baada ya kuandikisha nikaenda kwa ofisi ya DCIO tukajaribu kutrack namba yake, lakini namba yake ikatuelekeza hapa porini. Na waleo niko hapa porini ni kwa ajili ya kuhakikisha kama pengine naweza mpata akiwa hai, sababu juzi tuliongea na yeye na ikawa anaongea na sauti kidogo sana, akawa anafifia ni kama alikuwa anaendelea na kufast. Na jana nilijaribu kuongea na yeye akachukua simu lakini hakuongea, ni stand alinitext akaniambia wako hai wakiwa watatu. Na bado nilipitia kwa DCIO wakaniambia leo ndio operation kubwa itafanyika huko msituni na bado sasa niko huku ndio tuhakishe kama hiyo namba yake tutatrace. Na bado sasa hivi tunaendelea na kutrace hiyo namba yake tuone kama akiwa tutapata akiwa sawa kulingana na vile alikuwa amenieleza kwa text. Kwa hivyo niko hapa na naomba Mungu amsaidie tumpate akiwa hai. Kimjia kile walimshika. Hao wawili walikuwa wamekuja ku hao walikuwa wako huku toka kitambo. Huko ndani kutoka kitambo kutoka mwezi wa 10 tarehe 12. Alikuwa huko ndani. Sasa vile alikuwa huko ndani namtafuta. Anza kutueleza. Anza tukele. Ngoja. Haya. Majina mwa. Mimi ni Joyce Nyatichi Mapori. Kote ni Kisike Roka. Nikusa kutafuta bwanangu alikuchapa mwezi wa 10 tarehe 12. Akaniambia ameenda Jerusalem kwa Makenzi kutafuta Yesu. Changuani. Mhm. Waendelea, endelea. Changuani. Sasa nimemtafuta lakini nimempata. Short, yeah. Nimekuaje? Umempata akiwa hali gani? Aliko sawa, alikuwa anatoka Kisiagi, amenomena na unga, aende kupika msituni akule huko mwezi wa 6 ngojea Yesu ndiye aende. Wewe unajisikiaje? Mimi niko sawa, nafurahia kwa sababu nimempata, kwa sababu watu wako wananiambia ni wapeki jana yao. Lakini nimefurahia, nimempata. Ndio anaitwa. Mimi ndio sinyatishi makubwa. Kidogo na tafadhali kidogo. Sasa baada ulipata information kwamba yuko huku. Tunaongea naye na simu. Na chaibu kumdanganya, nifanye acha nikuje nikuchukue, anakataa, ananiambia kuja usikuje, siruti paperi, lakini mwisho nimempata. Na amekupeza pole. Nafurahi tumepata mtu wangu afisa. There's no problem. But even I'm pleased with that. I need to know that you have come. From where I would mimi sawa na furahi. But again, in terms of talking, don't just talk until you laugh and you are supposed to come. Sama mwanamke kuna furaha. Ah, hii you know so many people have been filtered. So many kama si journalist interviews can be taken anywhere where there are. Mm-hmm.